Tu ai niște surorițe, Araca! Araca, Araca, Araca! Doa, teke, teke! Ei, unde anzi la gana? Mi-a jukuna venye inahitaji kazi mingi wewe shughulikia hiyo acha nifanye warm up na huyu alafu si nitaingia hapa lazima nionje nini wazi yeye wewe take toa jamaa tu niko natamani tu anipe tu mashots ngapi mbili tu heri unataka mbili mimi kasi tatu sasa nikuulize machalio siku hizi naona pale tu shot moja tu kama sungura utatoa hapo shot tatu. Jana tuliweza kuweza kabisa. Jana kwanza ulikuwa umevaa smart. Siwezi kuangusha obviously tukienda kwa event kama hizo. Alafu ulichukua ile jamaa alikuwa nikoseje. Hata I was waiting for you niulize. My friend. Huyu jamaa si nilikuwa nimekufia. Unasemaje wewe? Huku unaniona? Huyu jamaa. Nilikuanga impatient. Jamaa tu niko natamani tu anipe tu mashots ngapi? Mbili tu. Heri unataka mbili. Mimi kasi tatu. Sasa nikuulize. Machalio siku hizi naona pale tu shot moja. Moja tu. Kama sungura. Utatoa hapo shot tatu. Lakini yeye mwenye nilimcheki. Hawezi shindwa. Shot tatu anakupatia. But kuna venye niliona ni kama unamnoki. Pia mimi namtaka, alafu nakujua na vurugu. Ningekufuruga. Acha tu mchore. Ningekufuruga kweli. Najua tu. That's why nilinyamaza tu. Kuna sketi wakinishika tu. Nilikuwa naona, sina jua tu. Kuna mimi kwa na sweat. Nilikuwa naona. Additional expressions. Nilikuwa nakucheki tu. Kwanza venye nimekawia. For how long? Hizo mjaniambia. Mimi nimekauya bwana. Alafu na ndugu yangu nimekutana nayo. Ilikuwa imenipa tu kamoja. Pole. Lakini hiyo ni moja wangu. Ni tulikwanga naye hapo before. Hata moja izimalizia. Alafu kumwaga ovyo ovyo. Nikisungura tu. Nikaona hata ilikukaa pekee hivi. Hapo anakufikisha kileleni. Si unajua place nataka. Si unanielewa kwa hiyo game. Nataka anga msi ananifikisha kwa G-spot. Lakini yako? Marathon. Ilikuwa. Hakuna kitu una. No network. Hatukuwa tuna connect. Poele. A drink kameweza. Kameweza kabisa. Uko umekata wapi? Si tulikuwa tumepatiwa na ile demo. Ah, unakumbuka Shiro? Unakumbuka Shiro? Nilikuwa. Ulikuwa lakini ulikuwa tu na focus na yule boy. Lakini nilikuwa na cheki venye ameunga. Cheki six pack. Sasa wewe umeandaa na cheki lips. Chalia, huyu chalia yangu hata nisema ni wako. Hata nisema ni wangu. Itabidi tumemtafuta. Jo mimi hata heri ya tuhando sisi wawili. Hata tu ai anakaa kutuhanda huyo. Wacha hizo. Aida. Kama tutashare yule jamaa wako majuu. Aida. Yule jamaa wako majuu ananiambianga anakam. Lakini kama tunamshare, tutashare huyo. Ai, mimi siwezi kukazia. Tutamshare tu. Ukweli? As long as anaweza kugonga kitu. Mimi ni mtumeka hai. Why not? Ni mtumeka hai. Ah, msio. Isipokuwa point mnaongea, usianze kuniruka eh. Si. Usianze kuniruka. Lakini mtumeka hai tu. Ikifika ni game, hapo tutaelewana. Atawezana pia. Ai, unauliza? Nilimpendea nini? Kitu we kameweza we jana sikaanza kunipa mastim alikwanga ametoa sijui Karen the hub unajua hiyo spa mall mimi sijui kwa sindani huko mimi unajua ndio yangu acha nikataamu lakini for now hakuna kingine cha kuongezea tukunywi saa hizi
Acha hizo. Spare for next time wewe. Unakia nani? Hai. Hebu shika hii hapo. Na ununue meza mama. Tutanunua. Choka. Unaona huyo huyo boy wa majuu akishafika. Hai meza, kitanda kingine. Game. Game nyingine. Kila kitu ni mpya mpya. Sinaelewa. Kuna ka spring. Hapo kufanyia. Kwanza tukiwa wawili bana. Ukikua umekaa. Ai nu vedeți ce a făcut jama tu mă jarii? Să-mi ta fută! Să-i tonghe, n-ai nimoambie, ai la peșteangul, nimeni. Unaona? Ua? Izi ndo vitu tumeambiwa. Awa ndo wanasugua mă boi cealducu. Nasikia njindo mweki boi cealducu na amani. Unashinda mkizungusha zungusha viuno. Sasa leo ni leo. Tumekuja kuwarevu. Tumewaamulia. Leo ni le? Fanyeni hivi. Toeni hizo suruali zenu haraka. Ama hamna. Haraka, haraka, haraka. Toa teke teke. Toa, toa, toa. Fanya haraka nini? Kudunge dhurai. Toa, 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 haraka. Ue, teke teke, araka, araka. Kamai, kamai, kamai. Blo, fanya hivi. Unaanza na gani? Mimi unanianza na hii. Kuna venye inahitaji kazi mingi. Wewe shughulikia hii. Wacha nifanye warm up na huyu. Alafu si nitaingia hapa lazima nionje nini. Wazi wazi. Yeah. Wewe teke toa toa toa. Mlikuwa mnatishia nani? Na mko na ubaya. Mlikuwa mnatishia nani? Mko na ubaya. Mlikuwa mnatishia nani? Mko na ubaya. Hata uwe. Mnaongea nini? Oi, mnaongea nini? Si ni wewe aliniambia ati tukuje. Wewe umeacha gun. Okay. So nani waje gun kama huyo? So you still have the guts to talk apa when the gun is here. Hapa kwa gwati. Ni shoot ama ni shoot kitu? Hapana, si shoot man popote. Sasa, mko mnatisha nani? Sisi. Sio nini. Nyamaza. Sio nini. Unataka nikushoot wapi? Hapana. Wacha ama kichwa? Hapana, shoot mali popote. Lazima ni shoot mali pamoja. Sana sana hapa. Mlikuwa mnatishia nani? Mlikuwa mnatishia nani? Mimi mbona mnaongea nikiongea? Mnaongea nikiongea? Wewe kwanza unaitwa nani? Naitwa Pato. Akipa? Papa. Nato. Na unaitwaje? Mimi. Ninyi. Nani mwingine anauliza? Unaitwaje? Mimi wananitanga Rano. Ra? Rano. Ati Rano. I thought wewe ni Rhino. Kumbe wewe ni Rano, too useless. Mato na Rhino, na Rano, sijui Rhino, sijui nini. Mnaongea nikiongea? Hapana mama. Mnaongea nikiongea? Na mna haya, sijui sijui toeni suruali kitu gani? Wewe. Kuzi madema wataki ufala. Mnasikia? Msikuja hapa kututishia na hizi vitu sijui nini nini. Mnasikia? Mnasikia? Aida. Aida. Hao tuwafanyia nini hao? Nikiwa na kushoot. Usinishoot. Nikiwa nataka kukushoot. Unaishika na mkono eh? Unanidharau eh? Nataka kufocus hapa. Nikuharibu. Sasa wewe ndio Rain? Rhino ama ndio nini? Oh, whatever man. Sasa wewe. Kwa machine kama hii. Hii. Hebu angalia. Neno unajilamba lamba. Hii ni kitu hii machine. This. Ni kitu hii machine. Bana, mimi I don't deal with this nonsense. This is too small for me. Too small for me. Myself. I like AK-47. Bigger one. Yes, madam. Hiyo, ndio inani riding vizuri. Ndio, madam. Unanielewa? Ndio, madam.
Na nikuulize. Ungekuja kuniomba vizuri? Ungekufa? Eh? Ungekufa? Ungekufa? Si sasa Kenya imekuwa na a lot of rape. Raping ya watu kama nyinyi. Watu kama nyinyi maipos. You are not even human beings nyinyi. Hmm? Baboons. Sasa ungekuja kuniomba vizuri, ningekupea. Kwa sababu hata mimi niko dry spell, nilikuwa natamani sana gunshots mzuri, tatu kwenda juu. Lakini za AK-47 na uniombe vizuri nitakupea. Unasikia? Ungekuja uniambi unanipenda? Uniambie venye mimi niko gorgeous, venye niko wholesome, ningekunyima. Ungeniletea kama ua, ningekunyima. Ungenitaka chocolate je? Pizza? You don't know how to drive a lady. Lazima mimi nikae hapa nikufunze. Mjifunze adabu. Ni kweli huyu ajima hapo na mati. Nyamaza! Sophie. No, mnaongea? Mnaongea? Wewe Rhino sijui, Rhino sijui, Roro what? Unaongea? You have the audacity. Hapana mama. Hah? Hmm? Pole. Aida. Tukagwe hizi machini, tuone kama ni kutupa ama sijui nini. Sasa. Sasa. Mnashika nini? Ondoa mikono hapo. Ondoa hizi za mikono hapa. Useless. Useless. Baboon. Haki msitulie. Unarepiwa nini? Hebu tuone kitu zile zinarepiwa. Haki msinirepe. Jesus, I love this. Kumbe ni pisto. Kumbe ni pisto. Ebu, angalieni hapa. Inatoshana. Angalieni hapa. Inatoshana haka. Nini nini? Na mnakuja hapa kutuletea sijui pisto. Tunataka anga AK-47 ama maji 3. Si pisto kai hizo zenye mmebeba hapo. Aida. Aida. Rhino. Hivi, hivi, tumezoea hivi, si hivi. Ebu wa, nini mekuangelesha? Women are tired of rape cases in Kenya and worldwide. Why are you molesting women? You have the audacity to take advantage of women. What are we? Are we just objects? Are we just objects? No. Women deserve the loving, being taken care of, being spoiled, huh? Not being raped by worthless people like you. Worthless. Yeah. Worthless people. You must be crazy. Yes. This must stop. Again, about again. Mad. Mad. Sasa tumesema tuombe vizuri. Simu tupe. Tupe. Simu tupe vizuri. Tupe vizuri tu. Pole pole tu. Pole pole. Ndio. Ndio. Kama ukonya ngao. Sasa. Ti, nimesema tuombe kwa uzuri. Ati sasa mnakuja. Sasa wewe mwenyewe bujiangalie. Dressing code yako. Hii ulikuwa na chokora gani? Hii trousers umevaa? Hii ni yangu tu. Ni yako? Kwani wewe ni chokora? Hii ni nini umevaa maraka hivi? Hii ni fashion. Fashion gani? Ndio. Kama si chokora hapa ile nguo inastahili. Unasikia? Sawa mama. Una t-shirt. Sawa. This one should be my. Si ndio nakwanga na mbona nyumba? Eh, si ni lag. This one. Look. Ni designer madam. Sasa hadi ile ngoda nimeona umevaa cowboy. Au una adabu? Mwanamume mzima hivi. Na vaa cowboy za watoi. Macho tatu. Ru ru ru. Should be ashamed. Anilimwambia baadaye. Unawaza. Shut up. Wewe mwenyewe you're not even any better. Kwanza wewe sura yako. Baya sana. Yes madam. Sijui hata I cannot describe with anybody else. Yes, madam. Nyanyanya. Do I look like a madam? Unachungulia nini kwani ujijui? Kwani ulivaa lini mwisho? Umekaa nayo siku ngapi? Sijui madam.
Kwa hivyo wewe hygiene yako ni mbovu kabisa. Nasikia tu mnanuka nyinyi, mnanuka sijui majasho, sijui takataka gani. Kwani mmerokota wapi nyinyi? Hapana mama. Kwani nani ananuka hapa? Who is smelling? Ni huyu. Nani? Ni huyu. Kwani mnatunukishia nyumba? Nasikia vinanuka. Inanuka aje sasa? Poleni. Tusamehe. Tutarudia. Watu wa kurep. Watu wataka kupewa. They are clean. Unasikia? Una change nguo. Unanunua ngoda mpya. Unanunua spray. Unakuja kwanga unanukia vizuri. Ndio mama. Unasikia? Ndio mama. Si takataka umekuja nayo hapa kinuka hivi. Niko umekotwa kwa dustbin. Takataka wewe. Ana venye wanaka. Ona cheki. Tunataka anga wanaume wako na six packs. Hizo ni nini umetubebea hapo? Miti. Hizo ni nini umetubebea hapo? Jiangalieni. Sasa mnakaa aje? Can you look at yourselves? Hey, hata kama ni chokora, hangeitikia. They look like homo erectus actually. Homo erectus? Yes. Yeah, madam. People who have not evolved. Yeah, glass of baboons. Yes, madam. Chimpanzees. Yes. Before you rape a woman, nenda kwa kio, jiangalie. Yes, madam. From head to toe. Yes, madam. Na angalie kama nguo ni safi. Yes, madam. Sikuja hapo kininukia jui nini takataka ya wapi. Yes, ma'am. Get these things. Waleni. Wana venye wanaka. Ebu jiangalieni. How do you look? Ain't you ashamed? Yes. Homo erectus. Who have not yet evolved. Madam. Still in the classes of baboons. Baboons? Yes. I would rather prefer to call them chimpanzees. Yes. Wordless chimpanzees. Gasia. Yes, madam. Kubaf takataka. Yes, madam. No. Let's strike a deal here. Yes, madam. This will be your last time to try this. Yes. Nataka mtoke hapa. Nasikia? Ndio. Toke hapa mbio. Madam nini? Na nisikie wana kwa hiki jiji. Toka, faster. Tukana beko. Taka take. Wacha nichukue sana. Nini toka? Nimesema nini? I don't want to see you in my hood. Nasikia? Kabisa. Toka haraka. Tumesahau. Chipanzi, tokeni huko kwa ndani huko. Now what are those? Hey! What are those? God! Guy! Hey! Hey, mazaulika huku! Toa tupe nje! Amo, what is this? What is this? Hati nanuka! Toa nje! Some sort of chip like this! My God! Hey! Next time, we had a long day. Watafuta mademu wakujeza na wao. Wordless chip like this. We are going to hunt them. Telling you, tunafukuza hapa. Si wameacha hizi gani? Now, tutambua. Ni sisi. We, manze, hebu niletee kale ka wine we. Hata unaongea kuhusu wine. Kaa wasi wangi kama watuombe tu azini watuambie sijui ni nini tumemiss. Na venye tulikuwa tumemiss hizo magunshots. Sawa nakuja hapa na vurugu. Wewe ungekataa kuwapea? Mimi ningewapea. Mimi ningewapea. Vizuri sana. Nice. Wewe